Kiongozi wa taifa William Samoei Ruto siku ya leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Machi mwaka 2024 alikuwa katika eneo la ulinzi complex ambapo ameenda pale kuzidi kuhakikisha hiyo sports complex center inazidi kuvumbuliwa na kuwa mojawapo ya zile ambazo zitakuwa bora katika michezo. Akiwa katika eneo hilo, kiongozi Ruto ameweza kuwarai wa Kenya waweze kuunga mkono finance bill ya mwaka 2023 akielezea kwamba ina manufaa mengi. Kati yake ni ujengaji wa nyumba ambao kiongozi Ruto anaipatia kipaumbele kama ambayo itaweza kusaidia wa Kenya kuzidi kupata kazi. Nikinukuta rifa ya Nairobi ilielezea hivi: President Ruto and Governor Sakaja at the Salvation Army Centenary Celebration at Ulinzi Complex in Nairobi County. Huku tukizidi kuona kwamba basi Ruto alizidi kuhimiza wa Kenya waweze kuunga mkono sera zake hasa finance bill ya mwaka 2023 akielezea kwamba ujengaji wa nyumba itakuwa ni kitu imara ambayo itapatia vijana wa Kenya kazi na kufanya Kenya izidi kuwa nchi bora siku za usoni. Tumia fursa hii kuzidi kujiunga nasi ndani ya channel hii bora zaidi uipendayo ya Tani Digital.